Akaunti yangu imebaki tu na 50 bob. Maajabu. Mtu wangu. Eh? Umeona vile ma comrades wanaumia? Mimi sijui. Aje sasa, hebu ona hii. Namna gani? Niko fiti. Mandazi ni pesa ngapi? 10. Na ukikamua mafuta ikuwe ngumu kama KDF. Hebu acha nikuchapie. Unajua kitambo walikuwa wanasema comrades power. Lakini sasa hii imebaki comrade peke yake. Hiyo power hakuna juu ya njaa. Hata mali tumefika sasa hii. A comrade or rather comrades are now endangered species in this society that you are living in. Allah. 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 Comrades sasa hii wamesota design ya wakisikia njaa. Wanatoka nje kula raundi na kukula manjaro. Sasa, uko tayari kusaidia comrades? Tuko tayari. Una plan kutoa ngapi? A lot of money. Hata choni ni a lot of money, unataka kutoa ngapi? Milioni 100. Makofi. Babu Owino. Comrades power. Power. Comrades ria. Ria. Comrades tialala. Tialala. Comrades wibu wabo. Wibu wabo. Sasa babu, unaona aje story ya comrades kuteseka? It is obnoxious, belligerent and cantankerous. And this has seriously caused consternations, discomposure and discomfiture of spirits. Sio ni Kiingereza tupu. Kizungu si mdomo changu, hapo umenichanganya kabisa. Comrades power. Power. Sasa tufanye aje tusaidie ma comrades? If you have something small as a member of the public, tafadhali tumia comrades via M-Pesa. But fuliza itawanyorosha. Waje nilie kwanza. Wui! Wui! Ai! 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 Anyway, wewe unadai kusaidia aje? Nimeenda kwa account yangu, nimetoa yote. Na ni ngapi imebaki sasa? Account yangu imebaki tu na 50 bob. We? Maajabu. Na una plan kila mtu apate ngapi? Hata ukipata 1 shilling una appreciate ni hivyo? Si afasari mtu nyonge pasi. Oh my god. A few inches later. I don't mind if you took my money. Took my money. Tafadhali, subscribe.